Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kumheshimu Mungu niombe tusimame tufungue ibada. Kwa Utatu, kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tushiriki neema. Na Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 20 mstari ule wa 11 hadi ule mstari wa 15, Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketiye juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa na wadogo kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kilifunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Mtakatifu, mtakatifu, wewe ni Mungu ishie, Bwana utoshaye, Mungu uketie mahali pa juu mbinguni. Majira na nyakati kama hizi, ewe Bwana, tunakuja kwako kwa toba, yapo ambayo tumekukosea katika usemi, kuwaza na matendo, ewe Mfalme. Mengine Mungu tumetenda angali tunajua, mengine pasipo kujua, ewe Bwana. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema, Bwana uishie, umetujalia neema na kibali cha kuinua vinywa vyetu kulitamka jina lako, na macho yetu, ewe Bwana, kuelekea kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu hukumuye, Bwana utendaye haki kwa kila mmoja, ewe Mfalme. Majira haya, Mungu, nikisogeza ibada hii mikononi mwako, ukatuhudumia sawasawa na utukufu wako, ewe Bwana, ili Mungu kila majina yetu atakayofunuliwa yakutwe kwenye kitabu cha uzima sawasawa na neno lako, ewe Mfalme. Maana neema yako inatosha, na damu yako ni ya pekee, ewe Bwana, iweza kutuosha na kutakasa faramani. Wako walioingia wakiwa na mahitaji mbalimbali, peke yako, ewe Bwana, unaweza kutenda, peke yako Mungu unaweza kutimiliza. Walio wagonjwa, peke yako Mungu unaweza kuponya, ewe Mfalme. Mungu wa majeshi, kila aliyeingia siku ya leo, Mungu, ikiwa ni siku ya mwisho na mwezi, ewe Bwana, asitoke kama alivyoingia, ili ndoto zao na maono yao yakatimilizwe sawasawa na utukufu wako, na ukatenda kwa uwezo wako, ewe Bwana. Kipekee Mungu, tukialika Roho wako Mtakatifu akazidi kutuhudumia sawasawa na uwezo wako, ewe Mungu. Wako ambao wamejumuika pamoja nasi kwa njia ya mtandao, ewe Bwana, mkono wako si mfupi wala sikio lako si zito, ewe Bwana, ukaunyoshe na ukawahudumie sasa na utukufu wako, na ukasikie dua zao sasa na mapenzi yako, ewe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kipekee Mungu, nikiweka wahudumu wote mikononi mwako, kwa yeye atakayeimba, ewe Bwana, yaliyo vyombo, Mfalme, ukawashie kwa mkono wako, wako, ewe Mfalme, ili kila litakalotendeka likaitie baraka ndani ya maisha ya watu wako, ewe Bwana, na likaweke badiliko iliyochanya kwenye maisha ya watoto wako, ewe Bwana. Hata neno leo litofanyike baraka na uzima ndani yetu, Mfalme, tukapokee kwa kadri tulivyojiandaa sasa na mapenzi ya kwako. Ni kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana Mungu nakwenda kutimiliza na Baba nakwenda kutenda, na kila mwenye pumzi aseme amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Somo la Zaburi ya leo linatoka katika Zaburi ya 119 mstari ule wa kwanza mpaka wa nane. Nitaenda kusoma jinsi Mungu atakavyoniwezesha. Na maneno Mungu anasema, heri walio kamili katika njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru mausia yako, ili sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako. Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Nitashukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza hukumu za haki yako. Nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Na hilo ndio neno la Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.